Abwezo maluko semaji. Weekend masomo. Ah, budget flani hapa. Mina dhani unapiga kwa tambula hapa hivi jo. Mashere, mashere hivi. Kuna budget hapa na focus. Atena budget? Budget gani? Easy. Makuja vita ni? Zi. Kebo nchapie budget ni ya nini? Nda budget flani ya 1,600. 1,600? Na do flani nafaa ku come through. Nakwambia 22 kuna ka 1,600 flani nategea. Hey man, na vile unapenda mashere hivi jo. Hizo 1,600 itakutosha. Wewe umeshika dau kubwa kaa hii. Sana. Hadi ndo nashangaa. Acha, hii ndio dau fulani na ngoja. Lakini man, si umegraduate? Mbona sasa yake job? Job ni wewe unapeana. Unapeana job. Lakini hata si afadhali usake tu job instead ya kwenda kungoja 6,000 na watu watakupa. Badala nitafute job. Yani, si niletewe 1,000. Wewe wao ukumbuke tulidanganywa juzi. Na nani? Kadanganya jana. Tena leo unataka kudanganywa? Eh, hey, sio danganyangi wewe. Uji hawa jamani ndo walidanganya juzi jana na leo tena ndo wanakufuru. Ah, sio danganyangi Morio. Acha unachikido hiki kama eh? Taona unalipa kitu ka rent. Taone how sure are you it come? Ah, you know. Lendo hustle tafuti kazi. Kwani wewe uamini hawa sasa? Mimi siwaamini. Yeah? Siwaamini. Ni high time azebu, hebu anza kuangalia. Mimi naamini hawa dau. Tao sita ndio wao. Unajua nini? So Morio hutaki kazi? Wewe ona mbele Morio. Nataka ni chill hivi. Mimi ndaka 1,600. Zi come from nowhere. Ah, mimi nataka ku chill pale do. Nitaweza job. Pepa zangu za chuo zikae hapo lakini nimechill. Hata uone unadanganywa. Hmm? Uone umedanganywa. Na nani? Na wase wako. Wewe amini hawa da. Sasa kwa ukikosa kazi. Acha unajua hakuna wase caring kwa wase. Buda. Usiku mjinga. Tafuta kazi, fanya. Usitekemee mzee. Nimekusikiza bro. Life is hard. Hmm. Anyway, tena mzidi sima baadaye. Wazi moja. Asi basi kabla ukirudi hivi jioni mazee unijengea hata saa mbili. Niko mbaya moyo. Wewe tegea 1,600 acha ujinga. Ikikushinda uamke wewe utafute kazi. Jinga.